yeti yani ni otizi le kavade komereka nyumba gakwa cheki otizi sasa kumbe aliweja kuona hapana huyu mtoto amekuja kuchukulia nafasi yangu maishani akachomoa pale ile maski pale na penye alikuwa ameisuda cheki mwanaume naye amekaokota hapa leo at least kunaonekana kuko yani kumetulia sababu ni kwamba bado mpaka leo hii cheki masaa takriban 12 mtoto ako pale kwa ile cartoon na mambo lakini bado anasoma tu rekezo mebara ye mugaga vandim omuthuri ngomunyarira gukwa make ngoja kumbe nini otisi na yeye aliona hapana he mask niliona buda mevas kumoja mazia kageuka niona ali na wade mekirenya be garuruke hane gui yani hane ubwa koko cheki ya hane tina eni kare gani kumbe otisi aliingala ikamdaradara shida kuingia kwa kakeja faster waliburuka juu wala la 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 sasa hapa na kuambia ni mbaga hizo otisi sasa pia pata zile ma special power cheki waje ya leo niko kadi mufi yogi muru mono cheki otisi ya jose.